Na mtazamaji, ikiwa ni matarajio ya kila mtu kusikiza kusomwa kwa bajeti hii leo saa 9 na waziri wa hazina ya kitaifa Ukur Yatani, basi tayari takriban shilingi trilioni 3.6 zimewekwa kando kwenye bajeti hiyo mwaka 2021 na mwaka 2022. Moja kwa moja mwanahabari mwenza David Kagina yuko kwenye makao makuu ya bunge akiwa anatueleza tu matarajio ambayo Wakenya wanafaa kuwa nayo kutokana na kusomwa kwa bajeti hiyo. Naam, Hadia, iwapo unanipata basi nipo mbashara nje ya jengo la bunge la kitaifa ambapo waziri wa hazina ya kitaifa Ukur Yatani anatarajiwa kusoma ripoti ama makadirio ya matumizi ya kitaifa rasmi hii leo mbele ya bunge itimiapo hapo baadaye majira ya saa 9 adhuhuri. Na pesa ambazo na bajeti yenyewe ama makadirio haya matumizi ya kitaifa yanatarajiwa kuwa ni trilioni 3.66 kilinganishwa na ile ya mwaka jana. Vile vile kati ya trilioni hizo 3.66 serikali inakiri kwamba inaweza kugharimia trilioni 2 peke yake, na kutokana na ushuru ambao wanakusanya, na zile za hapo zaidi ambazo ni trilioni 1.66 zitafadhiliwa na deni. Labda ni kutajie tu matumizi ya pesa hizi ambazo zinatarajiwa kutumika katika sekta gani na gani. Serikali kuu inatarajiwa kupewa gao la trilioni 1.89. Vile vile bunge la kitaifa linatarajiwa kupokea bilioni 46.61. Idara ya mahakama ikitarajiwa kupokea bilioni 17.92 kilinganishwa na hapo mwaka jana ambapo walipewa bilioni 15 peke yake, kwani kulikuwa na mvutano wa hapa na pale kati ya idara ya mahakama chini ya jaji mkuu David Maraga nayo serikali kuu chini ya uongozi wake Rais Uhuru Kenyatta. Na baada ya uchaguzi wa jaji mpya mwaka huu, inaonekana idara hiyo imeweza kuongezewa gao ama pato katika matumizi yao ya kitaifa mwaka huu. Vile vile ni muhimu niweze kutaja kwamba mwaka huu uchumi unatarajiwa kukua kwa 6.8 ikilinganishwa na mwaka jana ambapo uchumi ulikuwa kwa 3.8. Yote haya yakiweza labda kuelekezwa kwa kuwepo kwa ujio wa virusi vya corona ama COVID-19 ambavyo vililemaza uchumi kwa kiwango kikubwa. Na mambo ambayo pia anatarajiwa kuzungumzia ni je, fedha hizi ambazo serikali haiwezi kugharamia tunazitarajia zitatoka wapi? Na vile vile tunatarajia kuona kana kwamba ataweza kutaja miradi ambayo haikuwepo kwa mwaka jana, ikiwemo ni mfumo mpya wa masomo ikiwa ni wa CBC. Aweze kutueleza fedha hizo zitatoka wapi. Hapo jana usiku Ukur Yatani aliweza kuagiza kwamba aliweza kufikisha ombi mbele ya bunge kwamba waweze kuongeza bajeti hii kwa bilioni 26 ili kugharamikia pesa ambazo hazikuwa kwa bajeti za mwaka jana, ikiwa ni kuingiza katika sekta ambazo nimetaja ikiwemo kama ile ya elimu kwa minajili ya CBC. Tutakuwa hapa hadi mida ya hapo baadaye ambapo makadirio ya matumizi ya kitaifa yataweza kusomwa rasmi naye waziri wa hazina ya kitaifa Ukur Yatani, na bila shaka tutakuwa tukikupasha yote yanayojiri katika taarifa hizi na hizo za hapo baadaye, ila kwa sasa narejesha kwako Hadia. Na bila shaka basi mtazamaji, hapa studioni pia kutakuwa kuna mazungumzo ya kirefu kuhusiana na hazina ya kitaifa na vile vile kutolewa ama kusomwa kwa bajeti ya mwaka 2021 na mwaka 2022, na tutakuwa tunajadili mambo tofauti tofauti. Lakini tukisalia kwenye swala la madeni ya kitaifa, waziri wa hazina ya kitaifa Ukur Yatani natarajiwa kuwasilisha na kusoma makadirio ya matumizi ya fedha za kitaifa mwaka 2021 na mwaka 2022 hii leo katika majengo ya bunge. Haya yanajiri katika kipindi ambacho taifa linaendelea kukumbwa na changamoto ya madeni sihaba. Macho yote sasa yataelekezwa kwa waziri huyo ambaye atabaini iwapo bajeti itakuwa na afueni au la. Robert Ouma ana maelezo zaidi. Tangu Rais Uhuru Kenyatta kuingia afisini na kuchukua hatamu ya uongozi mwaka 2017 kwa awamu yake ya pili na ya mwisho kama rais, wizara mbalimbali za serikali zimekuwa zikitegemea ufadhili wa mkopo ili kuendeleza shughuli zake.
Miongoni mwa idara ambazo zimelemaa kimaendeleo kutokana na madeni ya serikali ni ile ya miundo misingi ambayo ina deni ya shilingi bilioni 99, idara ya kimaendeleo ya kimaeneo pamoja na mamlaka ya ustawi wa Ziwa Victoria. Deni ya shilingi bilioni 8.2 imelemaza shughuli katika wizara ya ulinzi, shilingi bilioni 6.2 kwenye idara ya magereza. Wizara ya ardhi ingali na deni ya shilingi bilioni 7.2, ile ya mifugo ingali na deni ya shilingi bilioni 4, pamoja na ile ya maji ambayo ina deni ya shilingi bilioni 7.08. Mradi wa maji ambao umekwama ni 24, miongoni mwao ni mradi wa maji katika eneo la Wendo pamoja na mradi wa maji taka katika eneo la Kiserian, kaunti ya Kajiado. Idara nyingine ambazo zimepata pigo la kimaendeleo kutokana na mlimbikizo wa madeni ya serikali ni ile ambayo ni tume ya IEBC ambayo ina deni ya shilingi bilioni 2.9, ada za mawakili zikiwemo shilingi bilioni 1.7, huduma ya NYS pamoja na idara ya makavazi ambayo ina deni ya shilingi milioni 399. Miezi chache iliyopita, Rais Uhuru Kenyatta aliweza kutangaza kuwa shilingi bilioni 2 hufujwa kila siku, ikimaanisha kuwa kila wiki shilingi bilioni 14 hufujwa, kila mwezi ni shilingi bilioni 56 na kila mwaka shilingi bilioni 672. Hapo jana baadhi ya wabunge waliapa kupinga kusomwa kwa bajeti hii ya leo kwa misingi ya kwamba malengo ya mwaka wa kifedha 2021-22 hayakuwa yametimizwa. While these are areas that are supposed to look at members of our society who are vulnerable, we continue to have them underfunded. If the opening of the ceiling will make projects that like Mzima 2 be awarded and done, then we are ready and willing to open this ceiling, because we cannot live in a country where some areas cannot be developed every time because of reasons of pending bills or national debt ceiling. This, as a country, must have a conversation, and going forward, National Treasury must audit all the projects that are done in this country so that we realize what we call equity in project distribution, Mr. Speaker. Macho yote sasa yataelekezwa kwa waziri wa hazina ya kitaifa Ukur Yatani, ambaye atabaini iwapo bajeti italeta afueni kwa Mkenya wa kawaida au la. Robert Uma, runinga ya Switch. Na mtazamaji, kutoka kwa taarifa hiyo ya Robert Ouma tunakwenda kwa pumziko fupi, lakini tutakaporejea tunajadili zaidi matarajio haswa ya Mkenya wa kawaida ni yapi katika kusoma kwa bajeti hii ya mwaka 2021 na mwaka 2022. Endelea kusalia nasi, rejea muda si mrefu.
Karibu tena ndani ya Switch Adhuhuri. Na leo ikiwa Wakenya wengi wanatarajiwa kwa hamu na ghamu, wawekezaji na wananchi kusomwa kwa bajeti ya mwaka 2021 na mwaka 2022, wananchi wana matarajio mengi kutokana na bajeti hii. Hivyo mwanahabari Saza Munga yupo mjini kupata baadhi ya maoni na matarajio ya Wakenya kuhusiana na hilo. Bajeti ikiwa inatarajiwa kusomwa leo hii bungeni, Wakenya wengi wana matarajio mengi. Na basi pia tuweze kukumbuka tu kwamba uchumi wa nchi yetu umekuwa ukidorora kwa muda hivi sasa, na pia sababu kuu ikiwa ni janga lile la corona. Na basi wengi wameweza kupoteza kazi zao kunrari, na hiyo imechangia haswa kwa nchi uchumi kudorora. Basi leo hii longalonga zangu zimenileta mjini niweze kuzungumza na Wakenya. Je, wanahisia gani kuhusu bajeti hii na wanatarajia nini haswa? Wacha tupate tu mmoja hapa. Habari gani? Njema. Habari gani? Njema. Naam, unatarajia nini leo hii kutoka kwenye bajeti? Okay, I'm expecting a lot from the budget. The CS Adhuhuri has prepared a budget of 3.6 trillion. And according to the situation, the economic situation in the country, we are finding that COVID-19 has really affected our economy. And to really finance a 3.6 budget, we need to really know where to find the money. We are told KRA is likely to collect around 1.8 trillion. And then this leaves us with a deficit of almost $1 trillion. So this means we have to get funds from maybe increasing taxes. And once we increase taxes, we are going to have products like basic commodities prices going up. Especially, we are seeing basic commodities. We are seeing things like petroleum products, that is diesel, petrol, and also LPG. That's the gas we use for cooking. Once there is more taxes, the prices are likely to go up and the cost of living is going up. So our only concern is about how can we really cope with such a bloated budget. Personally, I would prefer our CS to read a manageable budget. There's no way we can do a 3.6 trillion budget against a revenue collection from KRA of 1.8 trillion. So it means we must extend maybe some begging bowl to the international community like the donors, maybe to finance us, or we are going to have to borrow. We are told the Kenyan government is highly burdened. We've got a debt burden of around 7.2 trillion. And to finance that budget, or debt burden rather, we must really source for funds from somewhere else. So my expectation is the MPs are saying they are going to shoot down the budget because it has not provided for the CDF, and we are expecting a lot of confrontation in the floor of the House. Us as Mwananchi, we are also concerned about the taxes that the CS has suggested. So we are only appealing to the government to find a balance, how to finance the budget and also make life bearable for the Kenyans. Naam, asante. Labda tupate mwingine pia tu. Habari gani? Jema. Unatarajia nini leo katika bajeti? Well, my name is Daniel Mwangangi. I'm one of the economists in this country. Well, I expect that this budget should be a situational budget, whereby it should be a cushioning budget, whereby the CS is supposed to lower the taxes of the necessities that are consumable goods to the Mwananchi, such that the petroleum and all other fuels are going to go lower in terms of taxes, so that people can actually afford them. And we expect that the goods that are not necessities, their prices to go up because they are not necessary to Mwananchi. Again, this is what I want to advise, that whenever a situation like this happens in a country, it requires that all the people, the experts, to be involved, that the budget should be all inclusive so that we can be able to cushion the situation as it is. Thank you. Asante sana. Basi Hadia, matarajio hawa ya wananchi tu. Mimi kwa sasa longa zangu zimefikia tamati kwa sasa. Nataka kukurudishia wewe hapo uendelee na kazi.
Asante sana Saza Munga. Na mtazamaji, kumbuka tayari baadhi ya wabunge wamejitokeza ambao walikuwa kwenye kamati ya bajeti bungeni wakisema kwamba wamepokea takriban shilingi bilioni 4.5 ambazo zinafaa kuwa kwenye kitengo cha maendeleo ya maeneo bunge, yani CDF. Na hapo awali walikuwa wametishia kusitisha kusoma kwa bajeti hiyo iwapo kutakuwa kuna malengo ambayo hayajatimizwa, ikiwemo ni miongoni mwao ikiwa ni fedha hizo za CDF kutolewa kwao. Na sasa hivi nafikiri itakuwa tunaona bajeti hiyo ikisomwa bila tashwishi, kwani tayari wamejitokeza na baadhi yao kusema kwamba wamepokea bilioni 4.5 ya fedha hizo za mgao wa maendeleo ya maeneo bunge. Na sekta ya elimu ni mojawapo ya sekta zilizohitaji fedha ili kuendeleza shughuli zao za masomo. Sekta hii inatarajia kupokea fedha kutoka kwa Hazina ya Taifa ili kuboresha utekelezaji wa mtaala wa CBC. Kulingana na mwenyekiti wa kamati ya elimu katika bunge la taifa Florence Mutua, mtaala wa CBC unahitaji rasilimali ili kuweza kuajiri walimu pamoja na kutoa vituo vya kutathmini mtaala huo kwa ajili ya mtihani. Rachel Ndwati ametuandalia taarifa ifuatayo. Mojawapo ya sekta ambazo zinatarajiwa kuwepo katika makadirio ya fedha za kitaifa katika mwaka wa 2021-2022 ni elimu. Hadi kufikia sasa, mtaala wa CBC ambao ulianzishwa mwaka wa 2017 umeendelea kupata changamoto kutokana na upungufu wa rasilimali. Mr. Speaker, with the current rollout of the CBC, there is need to ensure that the many examination assessments which will be required, they will be in a safe custody, and that is why the committee is supporting the completion of the Mitihani House as the budget. Na mtazamaji, tu baadhi ya masuala ambao Wakenya wanatarajia ni kuona iwapo kusoma kwa bajeti huku kutakuwa kunaleta afueni kwa Mkenya wa kawaida. Na kumbuka tayari nchi inatarajia kwenye bajeti hiyo kuwa na mgao wa shilingi trilioni 3.6, na sasa hivi tayari deni kufikia mwishoni mwa mwezi Aprili deni lilikuwa limefika takriban trilioni 7.3. Deni hilo linatarajiwa kukua na mwisho wa mwezi Juni mwaka ujao linafaa kukua ama linatarajiwa kukua kwa bilioni 900. Basi ni baadhi tu ya maswali ambao Wakenya wanayo, na ndio tutakuwa na mazungumzo hapa ndani ya studio na mmoja wa mtaalam kwenye masuala ya kiuchumi ili kuweza kutathmini maswali ama majibu kutokana na maswali ambao Wakenya wanayo. Geoffrey Koech, kama unanipata vizuri, karibu ndani ya Switch Adhuhuri. Moja kwa moja kutakuwa kuna kusomwa kwa bajeti hii leo bungeni, na haswa tukieleza tu kwa ufupi kusomwa kwa bajeti kuna maana gani kwa Mkenya wa kawaida? Bajeti itaelezea Wakenya ya kwamba pesa kiasi fulani imetengewa mipango na miradi ya serikali aina mbalimbali. Na mbali na kulipo kwa madeni ambao tunaona yanazidi kiwango cha madeni kinazidi kukua, kuna trilioni 2.9 ambazo zinafaa kupatikana kutokana na kukusanyika kwa ushuru nchini. Kwa hivyo Hazina ya Taifa inafaa kukusanya takriban trilioni 2.09 na kuna salia trilioni 1.6 ambayo bado haijajulikana mahali ambapo itapatikana. Unadhani kwamba waziri wa Hazina ya Kitaifa Ukur Yatani anapozungumza kupanuliwa kwa kukusanya ushuru bila kumwathiri mwananchi wa kawaida anazungumzia nini?
Na labda kwa kumalizia tu, lakini tutakuwa tuna mazungumzo zaidi kuhusiana na mgao wa fedha baadaye kwenye studio zetu. Labda tu hapo jana waziri wa hazina ya kitaifa Ukur Yatani aliomba kuongezwa shilingi bilioni 26. Wakati maombi yote yalikuwa yanafaa kufikishwa mwisho wa mwezi Mei, ambao ni tarehe 26 mwezi Mei. Unadhani kuna masuala gani ambayo yalimsukuma waziri kutoa ombi lile kuchelewa, na inamaanisha kwamba kama taifa basi tumefilisika ama tumeshindwa kumudu matumizi ya taifa? Ni kama tumempoteza Geoffrey hapo mtazamaji, lakini kumbuka miongoni mwa mabadiliko ambayo yanaweza kutarajiwa kwenye kusoma kwa bajeti ya mwaka 2021 na mwaka 2022 ni kuongezwa kwa idadi ya fedha kwenye idara ya mahakama, ambapo imeongezwa takriban shilingi bilioni 3 hivi kutokana na kiwango ambacho walipewa mwaka jana, kwa sababu mwaka huu wamepatiwa takriban shilingi bilioni 17.9 ambapo mwaka jana walipata bilioni 15 pekee. Na sijui kama hiyo inamaanisha nini kwako. Inamaanisha kwamba uhusiano baina ya huduma ya idara ya mahakama na vile vile serikali kuu unaenda kuimarika au ni vipi? Lakini kwa sasa sina budi kutamatisha taarifa za Switch Adhuhuri kwa sababu ya muda, lakini endelea kusalia ndani ya runinga Switch. Tutakuwa tunaendelea na mazungumzo kirefu kuhusiana na kusomwa kwa katiba, ni yapi ambayo yanatokana na kusomwa kwa katiba ile, na vile vile matarajio yako wewe kama Mkenya wa kawaida. Nimekuwa kwa Hadia Mwasiwa na mwenzangu Tracy Dorcas. Hadi wakati mwingine tena, kwa heri.